makofi tafadhali kwa Tgun, Tozzy, Ndotoni. Naitwa Tgun. Wapie. Sasa. Wapie. Tukutane kwenye ndoto. Nipe kitu kitu roho ina pain. Naka shike chini juu kama suspend. Ukini dis nimependa sijapenda jua tukikutana kwenye ndoto utanipenda. Mastaa wengi wa kike na shinduaga kwa nao. Ila kwenye ndoto meshapita na wao. Mana kwenye ndoto mini bonge na bossi. Redio zote bongo ziko chini yangu mimi. Kwenye ndoto Paula wakajala nalia kila siku mume wake ni kwe mimi. Na kwenye ndoto mini wapa mkali. Hii zote nimeziandika mimi. Kaunabisha konga ikitoka ele fiti katikati basi yule ndio mimi. Na nenga size demu wangu mkiwa boss. Kwenye ndoto wananiongaga Tozzy. Wanataka kumjua ni nani ni official lulu. Eke Elizabethi alafu wasanii wenu watokali. Nosema wanajua tena ni watu mwabati. Kwenye ndoto mwalimu wao ni mimi. Kwayo vyote wanavyo wapa kivyo nivyo kwa mungu. Kwenye ndoto kwa kwenye ndoto kwa. Kwenye ndoto kwa kwenye ndoto kwa kwenye ndoto kwa. Wambia wewe. Kwenye ndoto kwa. Sir, tukutane kwenye ndoto. Kuna siku nilimuota ganandi alafu binati ndiyo come later. Nilipostuka sinikanza kucheka. Eti binati neka wa mshenga. Hold on, rest in peace, leji na dimeki. Aliwaza sana kuhusu ujenzi. Kwenye ndoto akakutana na mimi. Kwenye nyuma ya matamele ni aide yangu mimi. Kwenye ndoto we masha nitaka mimi. Akadaya na utaka mpini. Nikapita kwa njia ya idingwisi. Nikampa mimba na mwisho nikapiga chini. Jamani says mina toka na vimani. Mnabisha nini kwenye ndoto mirotimi. Mlia owa wangalieni wake zenu. Msona napendeza kwenye ndoto sponsor me. Kwenye ndoto kwa kwenye ndoto kwa. Kwenye ndoto kwenye ndoto kwa kwenye ndoto kwa. Kwenye ndoto kwa. Share, tukutane kwenye ndoto. Bibi, ukini kuta kwenye ndoto. Okay, umependeza sana. Nashukuru. Bila shaka ni mkali boy. Ndio, ndio. Amekuvalisha vizuri sana. Nashukuru. Haya. Tuanze na huyu hajapata kukujudge kupitia wimbo wa Ndotoni, so tuanze naye. Salama Jabir. Tgun, mambo vipi? Poa poa. Unajua watu wafupi wanakuaga na mambo mengi sana. Kazi nzuri sana. Brilliant idea, sijai kusikia kitu kama hiko. Yeah? Nadhani kwako kwa mara ya kwanza. So, originally, yani maua ya kwako hayo hapo. I'm sure kuanzia leo watu wengine watafikiria kwenye maswala kama hayo. But yo, good stuff. Chief Judge, Madam Rita. Wewe. Tgun. Mimi nakupenda sana. Macho yako yanaonekana hichi kitu unakitaka sana. Ushinde usishinde wewe utakuwa big star. Trust me. I love you. Master Jay. Sina kitu kibaya cha kusema. Asante. Adam. My brother Tgun Toes. No. Mara mwisho umeongea na babu yako ilikuwa lini? Babu yangu naishi kama wiki mbili nyuma. Niko Sumbawanga eh? Yeah. Hey, na make sense. Yeah. It makes sense. Sina maana hiyo. Hata mimi sina maana hiyo. Okay. Shout out to you man. Unang'aa sana na una make sense, ha? Na najua njaro ambavyo unafukuzia hii nafasi ni kipindi kirefu. Lakini kila kitu kina muda wake. Nafikiri huu ni muda wako right now. Na shout out to babu na bibi pia usisahau kuwapigia waambie tarehe 4 final. The dome. Yani hapa zaidi zaidi mimi naweza nikasema najivunia kwa ajili ya benchmark na ushauri wao mzuri. Oh. Hakuna kingine. Yeah. Kwa hiyo kwenye ndoto kina babu eh? Yeah. Nakubali. Ni benchmark bora, zimisha haya makofi tafadhali.